allure. Hey. It is Eid al-Fitr. Mm-hmm. Yes. A very, very big festival in the Islamic calendar. Ndugu zetu wa Islamu. Kwanza kabisa Eid Mubarak. Asala zenyu. Na saumu yenyu kubalike kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuni kuhiga mako yetu maki higa. They have now broken the fast. Lune mareki ya hida lea kuhiga. Nihuo. Actually, even might analogize. Etaru retura ari Lent. Yes. Oh, the 40 days of Lent. 40 days of Lent is now like their palm sand. Yes. Just for analogy purposes. Yes. And it's a big feat. No, ne yongo na inene. No, dosho ni uri ugaimu igimuno in the Islamic calendar. Tondo kuhiga na kuori. No, toria tu higa ona idwe. Okay, higa kiria wede tenga yage tekira mahoya ke. Mahoya maku. Oh, yes. But unlike us, onem marora yaidil fitri ke murire. Ne dia nene. Yes. It's a feast. Dio. Anwe dia si tole. Idu a Cristiano le. Ne shavasye. Jere. Gito ero jere. Gito ero kina mawaru. Na miji. Na kara tisi ya ke dioro ole. Na kula siri onekera ya kuwe gojeti. Kile kwa hiye igakira. Na nyama. Yes. Alu sahiru iho. Sirupani. But the Muslims, those people cook. Yes. Nimaruga vipocho pocho. Na nukusema kwamba pia. Na nima otora hivyo tuita aginya. Hali ya matari ya Kristo. Oko ugoi ni vichuri. Na nima geta kake. Wana adu matari ya Ithiramu. Yes. Maga kikaya na ogea kule ya. Na ole uona ole. Kutiku wana MC wako legidi ya raini. Matia la gira yu raini. Siye kira kwa sinia. Muka tenekadhi. Yes. Muka kwa sinia ini. Jara jara. Yes. Pidi ya kuyagu yoko kakuta idia. Na mea pirawe, shama. Pirawe ya ore. And there's a way they make their kachubari niye duwe niya temaga ya kaga. Na iyo siya witire dhufu. Sha. Pana. Tire dhufu. Iyo siya witire parian. Kwa tire, vio mita girefi. Kutire, dogyo nate, mutu mia nagato, aki ogerra dhufu. Kato kale kahe nagia. Kwa do mwana mtu ujo bake heri ya zani. Ni kwa da stew hau. Mwodo kwa da ka stew uru. Makara ka stew uru hau. Mwotika ito wa. Ajo nasi ya nasi yao. Iti ya dete ya dhufu. Ona ke siyao nasi manya kure irio nyo. Irio nyo mo. Yes. Na koko nao kija irio ikoro dhufu. Hey. No, mwaka kesiko kia beki dhiyoro kio dhituru ni yedha nyama. Na akoro ni orasa afu ni yale isu na muhele kawanyu. Dadika kia kesiko. Ala kakira haho. Shalwen. Na dhia deep end. No, na mwodua hili. Na nwe ni mamenyaka. Hello, my experience yako sabu stiu. Ni mamenya gesiko kia nyiti ya ke. Kia nyiti ya nyama. They are professional fishermen. Wala ni maina ina yemaka yuwa kiuneke wa? Eyo ne waru. Eyo kiri yoru guru wa dhubu. Ayoro kiyo wakona au mananya mainya. Yes. Wala inyole muhala na gira mugu udari. Ayo tuwara wakona akimana mawaru mana. Kana mwere akupu tuwara shirago wa sifu. Yes. Ati mete yake nere kira kiura kwa nyu. Yes. Na maa kora meini ka hut. Nore ya wee ka vijine. Ako othe ka vijine ubre ili yosiyove. Koda ro ka viji nyoka ha ku ira meroni na ira meroni ka hiwa yes
Ndugu zetu wa Islamu wanda ama pocho pocho. Wananda pilau. Natengeneza wasi viazi karai. Mkate wa sinia. Mkate wa inje. Wali wa wadaku. Wanatengeneza basi ukipenda basi matobosha. Wanatengeneza kaimati. Samosa. Wala wana madaha banya. Matire mokimo. Wanda bani chakula kipi chu. Chakula kipi rangi ya majani. Kijani kibichi vipi? Matire mokimo. Matire mokimo. Na matire egima. Hello, Koragari, and what I go to. Yes, Mamma, and I could go to the Yari. No, I can't get you anywhere. I own a road to Burneo, get an angime, Equana, Equana, Okipa, the best smile, wait. Okora Moduni and Yuakajo. Yes, Simo de Ramu. We are the Comania Korea de Tigare. Yes, Adaji Tuekahuko. Nakata Kuru Yako. No, I don't know. I call Nigaki. And I'm not going to be a disciple. Neda Kororia. Makiadia stories, you're near the cave. Meharia senior in it. Meharia senior in it. Kayumaria, oh, the Shukursan Simwasa, Mohobana, Monaco, and Watana. She lets Yon is just fun, your memo, Jankopi, Yahe. Mimi met two Buzan, Bizan, Gombalika, and Wakimba, Kipiami. Nakwabia Moniz was Hanila on this idea. The Prophet Muhammad, peace be upon him. I'm aware that I'm going to mambo menga hapa na shukuru ba. Lakini ndugu kidogo sijakujua ba. Naona kama sura kidogo kujua kina sijakujua shibisha macho vema. And famu fear fema. Mi apa? Mi mnyo nafio. Aive, majina ndo kidogo tujuane, wajua. Ni vema tuweza kujuana ndugu yangu manake sisi ndo Waislamu mzuri toko kuangalia ndugu yako, waweza kumjua, hatuweza kuzungumza, na tujue yapi, yalokuleta hapa. Ndio ndo magaku. Si. Yuko. Na kwa hakika. Unaweza niita Ichmael. Ichmaeli. Ichmaeli Moha. Akidogo lafudhi, onkana huku slim kitambo. Manaka sisi tulizaliwa kwenye Uislamu, onekana huli slim juzi juzi tu. Lakini hata haina neno taibu. Hivu nkuulize, Ishmael, ashire kibale msikiti upi? Yakidu place bitly. Presbiter ndo wapi uko kakangu? Ule na posliki. Basi mwenye wangoza ibada kule mamuita nani? Deacon Kalioki. Asole check, check. Check Kalioki. Check Kalioki. Yeah. Na playaga sana. Uwa bila chaka. Uwa tunasikia fiema. Especially wakati kuna place and worship. Place and worship tena ndugu yangu. Hiyo bana tu na msikitini. Place and worship gani? Ah, sio hiyo. Ile place and worship ya wa wala huwa kuba. Basi wewe ndugu yangu si lazima ukazane. Kama wewe si Muislamu si lazima ukazane ba. Wakazana nini sitokaribisha kila mtu hapa. Ah. Fiema fiema kabisa. Hayo hayo kero. Basi tujuane kila mtu asimame aseme jina moja neno moja. Alafu aseme vilanski arahoni make siku kubwa ya Eid al-Fitr. Waweza kusema na vasikia. Karoga mama nashukuru sana. Muhammad Kasimu mimi anasema nakushukuru sana ya Mwenyezi Mungu sababu salatu ulizozifanya saumu yetu kubalika
tunaombea amani nchini Kenya, tuomba tuweze kupata uwiano na maridhiano vema kabisa kada nchi yetu. Aya, ndugu yetu pia wesimama. Mungu kodi. Bwana. Aya. Bwana aya ya. Anachukulu kwanza. Nichukulu kwanza kwa mweke huu. Ama kwa hakika. Najisikia fema ndani ya moyo wangu. Yule aliye ndani mwangu. Bila shaka nimefurahia sana sana pilau mliopika. Bila shaka imeweza kutililika mdomoni mwangu. Hii kama hika kwenye tibu langu du. Maandiko yananikumbusha. Kwenye dhafuri sole. Ya maandiko ni masuli. Nam. Nam la na chukuli. Na skulu sana nipatilia kasubali. Niwakase kasubali na hiyo mbiliani ya busi. Hiyo mbiliani ya busi. Na kala kapilipili mbekala kalaga ni kasuli ni yogesa kidogo. Bila chaka. Chele nzuli chele. Hello, Sherez. Yeah, I'm with Ikora Wajo. Very rare. Itire ago Ikorokia. You melada. But the beauty about them is that the ndugu zetu, dada zetu. chwa doctor. Leude, Washington Ritho. Washington Ritho. Yes. Are the Kauka Akanatozi? I call it a guru Masiaru. Hey, you know, such occurrences happen, and we can hear swing the law. The Kauka Akan, especially the Kamaika and Yanako. Ritho, Hekauka Maika and Yanako, Matiro Nemuaria, the Korea, with a sound dia. Yes, and Maika has a knock as a room. Okidoku, a kid of free money, Nalem Nemudu. Yes. No matter at the Monoyo. Yes. Not a Nakalo asking to read what I got here. I sent a punda. Nimateke. Yes. You see, Monaco, Kaguka Gadi Don is the social media age. I had a career ticket to call. What have you? You know, internet is life. Yes. Within that generation. Leunia convinced the Gukawe. Alam with that really. Heather Gukawe Kora Gunayo. Alam with that. Since it's a vintage watch, very vintage to attend. Yes. Tarukura do Mako na hobby, akwe do vintage. On a quemo do we got it off Karaka, who are all Miruki. Nanora, Kadega, Giroma Gutata. Yes. Nicola, my yard, you do to attend. Nagianetu, you come to Maracara, over Hamaguta. Tosidano. Yes. A crowd met our caravan, Malamata, and the yes. Leo, that kind of person. Nearly the Ake vintage. Muru Aram with that tree. Thy Ori. Zoy, look at your Tamina. What are we calling the Dima? Yabia. I call you the Makia Biam Zoy. In a tone, not to the Yagari. Toniati, Rodi. It is Yamajira. Nolly, for some reason. And because of age factors, but either way, Ritho keeps it as a prized vintage. Near the to get a sentimental attachment. Navaya no yake. Yes. More when you're going to be convinced for the last 4 months, ena doko onete. Yada. Yada, eno. Na todo gukaveri. Niata akuri ukia murudhi wakeri. Wagari. Niare pick up murudhi.
Yes. Na itia kwa hiru wa muno 504 pika. Yes. Na mono siyasi yako duona kwa uo kwa amoy. Yes. I understand there was a way they were being empowered with those pickups. They since rained down. Yes. Na uogope history inaweza jirudia. Yeah. Ni kusema tu. Toka hapo. Nimetoka. Leo ni akiende hiyo ni mundu wa rogoro. Akiende hiyo muruthi wake. Na ni wele ya oke kia na kitu wetako in a vegetative stage. Luni ya daa kuri ukia. Muru wa kamu ratri ili ino dhali. Ni ukuri ukeri ya kayo. Ni ukeri ya muruthi. Muruthi yoyo. Ukawani laki njini halogo tuwekare inquisitive la mori ya tri. And why you marenda zari. Marenda kuri ambesha shigana. Uki meji hali horoki. Maki ugani. Mawi. Mare uga manki kura hatia. Mzai dhai yori. The Mati dekatan view. Or dia dah koma katia de moyo haro moon. Meo kulai gana leri. Remwe. Ate. Siri gi gana kana giri. Ulai gi gana kana giri we. Giri gana mzai. Giri gana. Ikolo kolso we kita dia. Giri igana. Nige kui ho kai. Mogori ochi ani. Ni mwa kana kio ha? Oh ha ha. Muro mete mbacha na kei? Na kadua. Yeah. Awa zamza ni liye na dhena. Niye goka. Mwuri yo kia ha. Wewa mune gara kei? Mune gere tha. Oh yes. Na magifarafa gana. Na mwuri ya roka. Wana dea koi gira koi karoha uja. Mzae ni yoka. Mwuri ni veo yu? Tudri ya nabere kwa mzae. Aino. Ika yombia nenyo. Kwa kwa walapu mzayara ikiriyoshi gigiriga na nene lebuwe alamu na ireza alamu umari ya nadurume shiyo sasa iskuskulu wewe unenwele kikuyo obana nego skulu wewe masababu ya kutuwikilia iyo kitu ni ya miaka mingi na mithi tumi sasa kinjana yangu nae kambeo hakiri ni nani ni mungu aleta wewe sasa iyo saa ni kula indie na indu lume mkule watu yako hudu ya kila igana hama hodo it has It's been 3 months since and Washington Ritho nyalekiti ya kumanya he was heavily swindled todo dhayo yake ri is a vintage Omega watch aliya makira adha siya golo lemoyo Omega ege kilini kia Rolex yes the Omega watch iyo iyo ulia waki do kumbigira ku is an international collector iya dwaya medha ya kidu specific oh hali yake kone kera yes specific yes na dhayo ri ako jure ile kamani aka Giri magana mau. Matada tu. Ma pept. Zaya kine gero lea jomo. Ne olea jomo. Na kihoda alurumi. Ya kinya naida siya la kame. No hiwa. Hey. Moro gari. Hey. Tine ni modo visionary ya nagurie kanuti akuruli kwa safirisha gado na koko na kauni ko karale ile ke wale mwali wale mwali wa muthuri ukuriwo mwana ke waruta ko mbeja izi all of a sudden yes ndio leo wasi kitolili do arauga ngari yo arenda guthie biriri itahuo yendio aneyo kirage ya yes Ira wa kengo ni okolito. Ewe itaho on what basis? Mukali. Will he an of it? Todo ni adru tan transmo no kwaje arefa. Leo showe wa mwana leo. Todo ko yu gusu leo ase. Mwana sho ane ngomo tunya le twale ya kwa. Eta ko ndungi. Kaka mwa ase. Okay, you are kiariago. No toy. Zayo, why you come with them? What do you want to get a
kigambi yao kinihania tini yuko tunya mwana ritwa tunya mwana ritwa poko mutunya mwana ritwa ni ndu waito iria watahire wathungu kotara irwo uria waire moisire ni arakara muno akiyimo we okiya muthungu ri we sidagia we ri we na immunity ya kuyu rido ora ni rauga mwana ucio igwe ukire moisi na tone gwe wega ritho miaka mingi nduri wathie uburi ucio todogia na jira the wa ire ni ndo sokie ga the rocky na girigan na nonie bese yo gesi de gani Rua rage kilo ore akire. Yes. He stole it. Mudogo wake ala mali. Akiwa thiri. Ugithe muwe aguciri ki? Tha. Tha. Akirigeria na tha. Omega watch. Itira live vintage. Yes. Luna ke numuture muno. Na kwa lia kujoriye moro we ngiri 10 hari igana riria. Ria mwe ile 10% cia broker. Ya mwe ile commission. Dai lo na ngiri hakoiwo. Na ngiri wo mukaso mo mare ni kia tararia. Kupele tu akire. Ari na mukwa. Gathe kagonyo. Tonde bongolala. Atere ile ilido. Gari Eduardo okirie. Ona utweke rato ga ukira nginyangu. Rato ga ukira riko riangu. Kira ona wenda yangu nayo. Ona ke ke ukia mwale guo. Wela nyina ngene ndari ya makwa matano. Umwile. Aiki amanya ya makwa ke. Matano. Nginyi jeto ni muru bejo ake. No kere hiya da. Wewe ugiretio nuriye. Urari hiya kindu waire. Wewe kwanya luka ndirikanie mmomora tuye muti wakwa mbau. Ure ndia nginya ngo we. Ritho ameibiwa. Ritho alijivisio. Pwagu alipuata nini? Pwaguzi. Nake. Wa leira wa irago alma mueta wa wa leira wa irago e na tua mai ti wa irago wa wa ba yes ne uge ta ke gya success buto reine ke finance yori ge kora oge champion tu ne muka Mukano yake higo yake gutonga. Nyuaru ngoro akure isisi ha ha akora na water collector. Ehe. Ehe. Una ha we are the media. Collector tunnel. Muda wake waturuma hau. Yes. Mareki ri oguo ri. Marokete huko jeno female ifatare go seromo wa. Adoru ngo ni maika kidu to ka pooling. Na koro ngo gari ti nyi geti omusie gari. Asa tutie to akinyira badansi yo yake gari. Not yet but we are headed there. Fara to no iragira ri. Yes. Andu no mareri ngiriria na makehinyaniria kugura mitoka. Oh yes. Marake wete ya wa yes. Yeto wa yes ota gari yake kei wa yes. Yes. Wa yes yo tijeru. Ijeru. Arule so baro Elias ya bere. Super okay. Yes. Akire indo mundu agurite Subaru. Subaru kwaja yali na 4D nyumumono. Muno. Yes. Mari kamau. Marake wa yes. Na maroka. Makeino kale. Mukale wa waleire ri. Arake ni mekuiga supermarket kidogo ro iru. Adoro ngo matie da kuiga supermarket ya town. Nimeda kuma ja wa Nairobi. Mau ago kwemeji.
Especially the conservative ones. But I can get a new supermarket. And I fatta kura ke. Kanyamu. Yes. Moduri na kera kwa siri. Ona ene so so nyanya na ai. Yeye to metongi. Oh ne mometongi. Mometongi. My year supermarket siri. Yedu iha ho wado ma yetiga kamurigo. Eh iha re munago ini tana igira. Yes. Oka na kamurigo agetiga hau. Eh motumi alideri ya hadiane anake. Ido. Eh ido hau nara ne oka ne mukare modu ahe. Gakadi kada one yago. Au yuka kuwa murigo. Mati yake supermarket ya kiro kya iguru. Tuona na ba hali wa iga alika wakato nini. Yone supermarket ya tali na ajata. Ini ya wea kuyo kileria. Ni na star rating. Nere ya CCTV re. Tita yona. Hele wali ya dawe toko leti ya. Aigira di hale ugu harika. Yes. Oya kiri ya roya. Leti ya kaya mkwale ya ahendaga. Neuga ania nunga yomuno ni ya duwa siyo meza fali nao. Tone ya kiri. Na matu wa kuwali ya neko ina. Yuni ya da yako roya maha. Mahaili. Mahaili. Yes. Makiumale. Mutu miwa ndire ae naifatana siyori. Ale la leu wale ili atri. Onake kaya mwakai. Ujo ele murigo. Kondena murigo ongiri. Ujo ele murigo tu siyamani ya ke. Garini. Garini. Wa hiri to uwa uweka. Yes. Tumia garini. Aingira. Muthuri ya roya murigo. Na roo karuwe. Wala iwa ha. Iki haa uputi ya reido sito. Sito reiso sita kakonia. Age? Marage ikia. Aingira garini. Tuto ya kugusia. Mutongi wake. Ame ni mokoja sana na. Edo kaya hoto nugireli ya madhigara mau. Ya, nena inyo ni mozo wapakira modo monode muwana anyuni. Mozo wamera isi sena mozo wamera yoko na ilofi. Eneke ne gani, motithie. Eneke. Tia para siye kuwa. Eni, motithie. Nige wako wakura nandi ingi yaga. Hemu nuzodo kumana kia kora koru wai. Aku okay, ni aku lori amat saya. Kali kia ke? Kali kia kumusia digara. Kamu tongi aku. Kali kia nara ingir. Aku dokani ni nau tuara wekangat. Kau macam ni aku tadi. Mana dihur? Aikinya musio era. Nama timur dua kira kyo hak. Mana kyo mame namuka? Namurigo wa? Namurigo wa. Yes. Makanya dah orang itu dia mutu mia gori jadi. Mutu mia akhir notisi ateri. Kamurigo kaka koi ruwale jadi. Tiko kau. Oga kamara iye tahere muna go inoma supermarket imatana igira. Yes. Tiko ka? Tiko kao. Yes. Ala muria wa iya kaka umire ku. Ide tika yo wa ujirie go ere supermarket. Endo na ngalira kandi. Nyade kana bairo. Da na yana haria. Aya nje kito na yana bairo ijo kana ne bairo kana ikara. Da na yo. Asaka ali. Diraga zeri ya dikoi. Neke. Neke. Asa tiga ito niyo heti dhaniri ye. Edo nangalira kandi we. No guo no aga makuna ile kene. Yaka tiga ito. Nekao lewu. Lewu niye kwa kimenya ati ya ili turore kila yedhi ini. Kehingula. Kehingula. Kehingula ali. Kena giri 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 si komandira u komandira. Giri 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 duda wele ya. Wele ya giri. Yes. Motumio ala ili ali. Wadhani wa muguga. Oi, para meter com a angoma. Vai lá mula, o maneve. Oh, não me acabei tu. Por onde o novo homem tu nem ouro li? Tu tinha que aqui nem dois jogos no golo. Oco, yes. Tu que só catu é do vale, ele é o coori. Tu é do ano. Tu é do ano. Não ir no coi. Ona isi seti ya duwa dhema kuhi. Esi ne indo. Kwa le kurave. Netu kaneyo indoku. Kiri ongele kane kule diya kusitara. Oyangu uje mwe. Tumia kwa jawa na mashafi. Mena kihoro da ena skeleton. Uga hui. Masone ke sidwe pepo. Oh, kumbuliko akena bia. Uone mutego wa kuini sepa na goma siyo siyaru guruwa iria.
isi dike siye hutere dia. Niyete na kiregi roki ya mua yo. Niyengo si tarana hodhiri na toka asemani yoko utoshe na tuwa behavu uga. Waliya. Aroga ido itike soka. Waliya wazi. Ona atiriri. Unato sono turia kiegu muno. Tuka teteta fali. Kumo isise to sokie besaro ido. Wa ide no neani e murigo. Ee. Na beri o neani e murigo ide diuma 14. Ne thie nda ne 14. Uri o tuhora ne irie ri. Ne munya ka wito to tungi. Ne go so muago to meto. Ago to meto ake manya mathina na menya mari go twina guku. Ona ne tuli aku idia ngombe. Ite aku kama. Na nwame ya kwanja mini mbona thio na ndikwire irie. Ya no alata la akire na ite 80 yo na beta taisi mutu mi oyo die dona no ne jwe wara wa goma bitako ya musukani adere mutu mi odire sabishien si na holda skero toni enori ro ne ruri rumwe ru adu amasone kinya filimisa nie di ko ti do sia waru minate gaga muoyo. Oh, yeah, can I business is here to walk? Go hold the way. Right, whatever I like. Well, don't get hold the wall. No, you get hold the wall. Well, I don't get to walk up who you want. What to me, oil? Well, I didn't know that I'm a beza. I want to see a 98. No one around here who did it and get it. You got a 98 at Seattle. They are a queen, you get it. More out of all that, I better see a name. But to me, I don't know how to do it. Oh, do it, kid. Do it, kid. I don't know how to do it. I don't know how to do it. Hey, but I know. Eh? I can't even know how to do it. I can't get a lab. I'm Nadira choke na wariye denyukwa bii tirocho ye kinyanya ni madha maiganu koro biroiro na motigazi no ugazi chokia we mwene na uhorethi mwenene madha na ye mwenene ya maudu madha na ye wala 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 wala. Dagalo, Sioro, you could all the canavali there, so there was all here. I had to meet a Roman Magari. I have eaten it. Yes, no, it did not. You're not going to compromise. As I could have you eaten as you retired, I was if you are family. You're the Baba Aragania, and I'm going to do your Moacaniza. Aone maige hiya do. Leo kira kira haraka liyo wale hiri yari. Mazo kia pia isi yori. Kuna ya tuye kaya mundura hule 34 ye hoi. Besa siya kene siyo? Ndi siro hule yete. Ah hule rubo. Oka ha hule. Hale besa isi yora makojore ye magana mau. Matatu. Turacho keiya murogi mbia. Ona le turago iya tikiti wa matatu. Menya kera tutunga ya woko. Tondo nyuane mwago chue kiri adhi ngure. Onoka. Para umiri wakua. Yeah, my dear cough, you can't do near. But I told my uncle, man, you are more. I like a bit of what is happening. I know I would have moved to me for one, Nekwane. Yes, now you can hear your own. You know, I can miss Sandy. Miss Sandy, Miss Sandy. Miss Attention to Garutaku.